tukio la mauaji ya watu wane wakiwemo maafisa watatu wa polisi lililofanywa na mshambuliaji mwenye kujihami kwa silaha katikati ya jiji la Dar es Salaam karibu na ubalozi wa Ufaransa nchini humo. Mshambuliaji pia katika mkasa huo aliuawa na polisi baada ya kutokea makabiliano ya risasi. Nimemtafuta mwenzetu wa huko Hawa Bihoga, na kwanza nitaka kujua kipi kinachoendelea sasa na polisi na pengine kuna lolote jipya kwa leo. Kuna uchunguzi ambao unaendelea. Polisi wamefika nyumbani kwa mwanaume yule aliyetekeleza tukio hilo na wamezingira nyumba na kuiweka kwenye uangalizi na kuchukua wanafamilia wote kwa ajili ya mahojiano zaidi. Na hapo ndipo tunaposubiri wito wa jeshi la polisi kusikia hasa nini kilichopatikana kwenye upelelezi huo. Yapi ambayo mpaka sasa wadau wa usalama na raia wengine wanayataja kuwa yanaweza kuwa nyuma ya shambulio hili? Wewe unasikiliza vyombo vya habari vya Tanzania, unakutana na watu? Kuna dhana tatu sudi zilikuwa zinadhaniwa hapo na mpaka sasa hivi zinaendelea kudhaniwa hivyo. Kwanza ilidhaniwa ni tukio la ujambazi kwamba wanahitaji kupora benki iliyokuwa pale jirani, lakini baadaye dhana zikaenda kwamba huenda mwanaume huyu alikuwa na msongo wa mawazo, tatizo la kisaikolojia, wengine wakahusisha na dhana za kiuchumi, wengine wakahusisha migongano ndani ya familia. Kwa hiyo dhana hizo zote zimewekwa kando, lakini kuna dhana ambayo ni kubwa zaidi, wengine wakaihusisha na masuala ya ugaidi kutokana na wajihi wake ulivyo na namna alivyojidhatiti alivyokabiliana na jeshi la polisi, wengi wakalihusisha na masuala ya ugaidi. Je, watu inawapa unafuu namna polisi walivyoshughulika nalo jambo hili? Kuna mseto wa mawazo, wengine wamejigawa wakisema kwamba polisi imejidhatiti vema na inastahili pongezi kwa kile ilichokifanya namna ya kumkabili mwanaume yule. Lakini kuna wengine wameenda mbali zaidi wakasema kwamba polisi haikufanya vizuri kupora uhai wa yule mwanaume kwa sababu walihitaji kujua hasa nini kilichoko nyuma ya yule mwanaume, kama ni tukio hilo linahusishwa na ugaidi moja kwa moja au la. Na kama utakavyokumbuka, Sudi, kusini mwa Tanzania kuna changamoto ya masuala ya kiusalama, vikundi vya uhalifu, lakini kusini mwa Afrika kote huko kunakabiliwa na swala la ugaidi. Kwa hiyo watu walitaka polisi imdhibiti na kujua hasa nini kilichoko nyuma yake. Bado kwa Tanzania kuna hofu unavyotazama watu au ndo limekushapita? Wanasema kwamba kuna hofu kidogo. Eneo jinsi lilivyo na kutokea kwa tukio kama ile inaleta hofu, kwa sababu ile eneo muda mwingi askari wako katika lile eneo, na mwanaume yule mpaka kupenya kuweza kufanya shambulio inaleta hofu. Huenda ikawa tu ni shambulio la kawaida ama ikawa tu ni tukio la wizi, lakini ikiwa kwamba litadhibitishwa kwamba ni tukio la kigaidi, then maswali kadha yanastahili kuulizwa. Swali la kwanza ni kwamba kwa nini atumia mbinu ile? Swali la pili ni kwa nini atumia silaha ile? Swali la tatu ambalo linastahili kujiuliza ni kwamba je, alikuwa ni mtu mmoja ama alikuwa mmoja kati ya wengi? Kwa sababu shambulio lote la kigaidi kote ulimwenguni, shambulio ambalo huwa zingumu sana kwa vyombo vya dola kuweza kuzizuia, ni shambulio ambalo linapangwa na mtu binafsi na likatekelezwa na mtu binafsi. Kama tulivyoona shayo kwamba tukio la Dar es Salaam limetokea niseme kwa ghafla ambalo kuleta taharuki kubwa. Sasa tukiangazia masuala ya usalama kwa vyombo vyote vya usalama, yani vinakuwa vinajiandaa vipi kuweza kukabiliana na matukio kama haya ya kushtukiza? Vyombo vyote vya dola vinakuwa na mafunzo hayo ya katika hali ya kushtukiza ama katika hali yote ile. Ndio maana unakuta ni ilitumia muda mfupi sana vyombo vya ulinzi kuingilia kati na kuweza kusaidia na hali ikatulia. Kama mwenzangu alivyozungumza wa Nairobi, anaelezea vizuri kabisa pale mapema sana kuweza kuzungumzia nini hasa chanzo cha jambo lile. Polisi wanakuwa wanatumia mbinu gani kuweza kujua picha nzima tukio, kwamba kuhakikisha kwamba hili tukio labda ni uhalifu wa kawaida ama yule mtu ambaye amefanya tukio lile anaweza kalaba na matatizo ya akili? Kuna ishara fulani ambazo zinafanywa kuweza kugundua vitu kama hivyo? Zipo, na kuna watu ambao wamebobea kwenye kufanya uchunguzi kwa matukio kama haya na kufuatilia nyenzo za mhusika yule. Ndio maana tutakujikuta ndani ya muda mfupi tutapata taarifa ambayo inaelezea vitu vyote, hata pengine alikowahi kusoma, alikokuwa anaishi. Tuta Kenya imekuwa ikikumbwa na matukio kama haya mara kwa mara. Nini imefanya angalau kujaribu kudhibiti hali kama hii? Nakumbuka kwamba ni mbinu na mikakati ambazo zimewekwa na ambazo zinageuzwa mara kwa mara, kwa sababu kunaweza uwezekano siku zijazo
utakuta kwamba kutatokea mashambulizi ya kujitoa mhanga. Kwa hivyo inabidi kwamba wakati wote ambapo tukio kama hilo limetokea ni kwamba ni vyombo vya dola zenyewe zikakaa chini zikajichunguza wenyewe kwamba ni wapi ambapo paliweza katokea tatizo na ni wapi ambapo wanastahili kuongezea, ni wapi ambapo wanastahili kuimarisha zaidi. Na nafikiria kwa sababu ya zile changamoto ambazo Kenya imekuwa nazo ndio imeweza pia ikatengeneza njia dhabiti za kuweza kukabiliana na tukio kama hizi. Utakuta kwamba nchi ambazo wakati mwingi zimekuwa zikishambuliwa sana, sasa hivi ukienda Israeli utakuta kwamba wako na mikakati kabambe za kuweza kudhibiti hali kama hii. Lakini uzuri wa kwamba kile ambacho kimepangwa na mtu mmoja ama kile ambacho kimepangwa na mtu binafsi ni kwamba nao pia haikui na makali sana kama kile ambacho kimepangwa na watu wengi. Mambo kama haya huenda yakatokea, huenda asitokee, lakini cha umuhimu sana ni kwamba je, inapotokea serikali imewekaje mikakati aina gani ya kuiweza kuidhibiti. Na kama vile mwenzangu amesema kwamba vikosi vya usalama, vyombo vyote vya dola zinastahili ziwe macho kile ambacho tunasema kwa lugha ya kizungu 24/7. Na wakati wote wakaweza kujiuliza, suppose kitokee kama hiki, tutaweza kudhibiti namna gani? Turudi kwa Shayo, tumeona kwamba nchi kama Tanzania mara nyingi haijazoea matukio kama haya. Sasa ni elimu gani ambayo wananchi wanapaswa kupewa kujihadhari zaidi na maeneo kama haya ambayo matukio yanatokea? Taharuki huwa inatokea popote pale. Nakumbuka inapotokea hali ya sintofahamu kwa wakati ambao hatukutarajia watu wote, kuna wale ambao wanaweza wakakimbia kwa hofu, kuna wengine na rudi wanashangaa kwamba nini imetokea, je, mbona hali si ya kawaida. Nadhani iwe mwamko kwa sisi kuangalia kuweza kukimbia hatari na sio kukimbilia hatari, ili iweze kutuvusha kuepukana na majanga ambayo yanaweza kukabili. Nadhani sasa ifike wakati Wizara ya Afya iweze kushinikiza masuala mazima ya kutoa elimu juu ya saikolojia ya watu, maana ukijikuta ukitizama kwa hali moja ama nyingine, pengine ikawa ni msongo wa mawazo umepelekea yote haya, ama pengine ikawa ni mtu ambaye amekusudia kufanya jambo lake kulipiza kisasi ama kitu kama hiko. Sasa ni vizuri kama serikali sasa kurudi na kujipanga upya kuangalia ni namna gani ya kuweza kudhibiti hali kama hizi, na vile vile kuweza kuhakikisha kwamba ni raia hawa wanapata utulivu wa akili zao wakiwa katika mazingira ya edha ya kazi nyumbani ama wakiwa katika majukumu yao ya kila siku. Tukio kama hili nchi jirani kama Kenya mmeliangalia vipi? Sisi Kenya ni kwamba wakati tukio lolote linapotokea pote ulimwenguni, kwanza kabisa ni kitu kile ambacho tunasema kwa njia ya kizungu ni an opportunity kwa sisi kupata mafunzo, kwa sababu kile ambacho unastahili kuelewa ni kwamba licha ya kuwa na ushindani katikati yao, pia huwa na mafunzo katikati yao. Kwa hivyo wakati mmoja ameona kwamba mwingine kule Mali ameweza kafanya hivi na ameweza kaifanya kwa njia hii, huwa wengine pia wanajifunza wakasema, kwa hivyo hata sisi pia tunaweza kafanya hivyo hapa. Kwa hivyo wakati unaona tukio ambalo limeweza kutokea kama kile sasa kitukio lililotokea wakati mwingine kule Ufaransa, huwa kama Kenya kwamba tunajiuliza, sasa hiyo ni mbinu mpya, na hiyo mbinu ienda ikawa ikatumiwa hapa kwetu. Kwa hivyo tunaanza kujihami mapema, kama vile Waswahili husema, ukiona cha mwenzako kinanyolewa tia yako maji. Kwa hivyo usiende tukasema kwamba ni kule Kenya ama tukasema kule Tanzania ama tukasema ni kule Israeli. Hapana, ukumbuke kwa hivi sasa tunasema kwamba the world has become a global village, so chochote ambacho kinatendeka katika inchi iliyo mbali sana huweza ikapatia mafunzo katika inchi ambayo iko karibu. Na sasa hata tumejifunza, huenda ikawa kile ambacho kimefanyika Afghanistan ienda ikawa itafanyika Somalia. Kwa hivyo haya yote ni mafunzo. Naam, ni mchambuzi wa masuala ya usalama kutoka nchini Kenya, Richard Tuta, pamoja na Emmanuel Shaya kutoka Dar es Salaam.